Vile mnavyojua, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni ya Wakenya, watu ya Malava. So wakati mnasema mlipatiwa huyu mama PS, hapana. Hii ilikuwa haki ya watu ya Malava, kwa sababu watu Kabarasi wakisema yes, yes yao ni yes. Na mimi naomba hii wabunge wa makaribi, nafikiri tukienda hapo mbele, cheo hiyo mbaye tumepata ya PS ipande iwe CS. Kabila Kenya imeisha, sio? Nyoro amejivunia nyimbo za Kiluhya. Vile alikuwa anasikia huyu father akisema siku sitaelewa. Na mimi naomba tutembee pamoja tukiwa jamii. Sasa mtu ukifika wakati ya harambe, ati maandamano. Ikifika wakati ya kujenga kanisa, maandamano. Nini watu ya Kabarasi, mnataka maandamano ama mnataka kujenga Kabarasi? We want to say Kenya ijengwe. Mawe haiwezi kujengwa kwa kutupa. Mawe inajengwa kwa foundation. Hii maneno ya kutupa mawe, shetani afanye namna gani? Na shikwe kabisa, sio?